Happy New Year, Happy New Year. Praise God. This is Adam Washira. Today, I wanted to show you how to set the 7. Today, I'm using 670. For those who always use 670 in their church, this is how you should set the 7. And for those who want me to assist them, to operate other machine, you can inbox me in WhatsApp, or you can communicate to me through YouTube, so that I can assist you. So my camera, you can come closer to me, so that we can assist them. Aya, jambo la kwanza, nataka tuangalie hapa kwa kioo. Na usisahau tunatumia 670. Hapa kwa kioo kuna right one, this is the right one, kuna right two and the left. So kitu ya kwanza muhimu ni ujue right one, right two and the left. Kwanza tu operate hizi tatu, then hizi zingine tufanye baadaye. Haya, tukikuja hapa, unaona hapa kuna left, kuna right one na kuna right two. Sawa? So, nataka tuanza na right one. Na ukitaka kufungua right one, unafinya hii ya juu. Unaona hii ya juu? Hii ya juu, hii ya juu, hii imewaka, hii ya juu. Unaifinya mara moja. Ukishaifinya, ukiangalia kwa kioo, utapata kuna kakitu kamejileta hapa. Hii ndio inakuonyesha ya kwamba, umeshaingia kwa right one. Ukiangalia right two haina. So unafinya mara ya pili ndio ifungue kabisa. Unafinya mara ya pili hapa tu, usisahau ya kwanza, unafinya mara ya pili. So ukishaifinya inakufungulia. Unaona? Ikishakufungulia sasa ile kitu inafanya upate sauti ya 7. Kwa sababu watu wengi wanaulisanga merongita inapatikana wapi? Unakuja hapa. Unaona hii kaninika imeandikwa up. Ako kameandikwa hapo yako kajuu. Unakuja unaangalia zenye zimepimana. Unaona ukiangalia hapo zimepimana na hii, hii imepimana na demo, hivyo venye zimepimana. So ndio kwanza tufungue hiyo app. Unakuja unafinya hii. Unaona hii ya kwanza iko juu kwa sababu wewe sifinya hii ya chini menu. Unafungua na hii ya juu, unakuja unafungua. Ukishaifinya sasa unazunguza mguu. Ukizunguza hiyo mguu, unakuja kwa hii imeandikwa G. I think my camera unaweza teremsha. So unaona hii imeandikwa GM and XG. Unazunguza hii mguu. Unakuja mpaka kwa hii GM and XG. Ukishafika hapo una enter. Ukisha enter, unakuja sasa inakufungulia, unapata mahali kuna gitaa. Unapata mahali kuna gitaa, unazungusha mguu, unakuja hapo kwa gitaa. Ukishafika hapo kwa gitaa, unaenta tena. Ukisha enter, unazungusha hii mguu tena. Wakati unazungusha mguu, nataka tuwaonyeshe hapo iko sawa, hivyo iko sawa. Ukishazungusha hiyo mguu hivyo, unaenda mpaka unapata merongita ndio hii. Unaiona? Na usisahau tuna set 670, hiyo ni merungita. Unaenta merungita. Ukishaenta merungita, unakuja hii ya chini. Hizi mbili, unaona hapa kuna voice set. Na unaona imeshikana na number 5. Hizi button, imeshikana na number 5. So, unaangalia ya kwanza, voice set, iko side ya chini ama iko juu. Si hapa unaona iko side ya chini, so unatumia hii ya chini. Unafinya, unaifungua. Ukishaifungua, si unaona hapa venye iko volume. Hii volume yake unaweza finya hii uisongeze mpaka 127. Alafu depth yake ndio iko 64, unaweza ipeleka mpaka like 90 ama 110. Lakini offset usiguze, wachane na offset. Ukisha maliza lazima uangalie hapa kwa mono and poly.
lazima uangalie uone ama iko kwa pole ama mono. So ikiwa kwa pole inafaa ikae kwa pole, usiweke kwa mono. Ukishamaliza hivyo una exit, unatoka. Ukizato ukishamaliza sasa kutoka kwa right one, unaingia kwa right two. Now right two nayo unafinya the same. Si unaona hakuna kitu imewaka right two, zote ziko off. Unafinya hii ya juu. Ukishafinya, ukiangalia kwa kio. Ukiangalia kwa kio, aka kakitu kalikuwa, aka kako hapa. Kalikuwa kwa right one, saa kamekuja right two. So, nimekuambia tena unafinya mara ya pili, unafungua. Ukishaifungua hiyo mara ya pili, unakuja kwa up. Usisahau, unaenda the same process. Unaenda kwa up, ukishaenda kwa up, unakuja kwa G, M and XG, unazungusha hiyo mguu, kaa hapa tu. Unazungusha hiyo mguu, una enter. Ukisha enter, unakuja tu kwa gitaa tena, ndio hiyo gitaa. Una enter. Ukisha enter, unazungusha hiyo mguu tena, unaenda mpaka hata usiende bali sana. Unaona hapa kuna gitaa imeandikwa nylon gitaa 3. Hiyo nylon gitaa 3. Hiyo ndiyo nylon guitar 3, una enter. Ukisha enter, unakuja tena kwa voice set ndiyo hii, una imbalance. The same venye uliweka ile ingine, zote zinafaa zikuwe the same. Kama hii uliweka 110, 115, ama ya 115, ile ingine ikuwe 115 volume yake, na depth, zote zikuwe the same. Hii unaweka 95. Lakini hii offset usiguze kitu, uachane nayo. Uangalie ama iko kwa mono ama pole, ikuwa kwa pole, then from there we exit. Ukisa exit unakuja kwa bass. The same case, unafinya hii ya juu. Kwanza inaingia kwa bass, alafu unaifinya tena. Unakuja sasa kuset bass. Now bass unatoa hapa. Guitar and bass. Unaona hii, unafinya mara moja. Ukishafinya inafunguka. Then unakuja unazungusha hii mguu. Unazungusha hiyo mguu, unazungusha hiyo mguu, unazungusha mpaka unakuja mahali kuna. And then kuna kitu nataka nikuonyeshe. Kuna sauti kama mbili hivi za bass. Ya kwanza kuna sub bass. Sub bass hii ni moja yake ya bass. Unaweza zungusha tena mguu. Unaweza pata ingine. Unaweza pata ingine kama sasa umepata. Ni mtu anataka kusumbua kidogo, lakini haya. Ya pili kuna ingine inaitangwa mini. Inaitangwa mini. I think hiyo iko kwa 9950. Okay, sawa. Wacha tutumie hiyo sub. Unatumia sub eh? Sabu nimeiona wapi, ndio hii hapa. This is a sump. Unakuja unaenter. Alafu unafungua voice set. Ukishafungua voice set, bass venye nimekuonyesha hapa, bass unaisongeza, unaweza weka mpaka 115 in the same case. Alafu depth yake usiweke 48, iweka 95. This one 95. Offset weka 64. Unaweka 64. Then unaona taramka kidogo. Then unaona yeah, hivyo. Then unaona hapa iko kwa mono. Na ifai kuwa kwa mono, inafai kuwa kwa pole. So unatumia hizi. Unairudisha kwa pole, then una exit. Ukisa exit. Sasa ukisa exit, hapa ndio maneno iko sasa. Unakuja kwa faction. Unaona? Unakuja kwa faction. Ukishakuja kwa faction, unakuja kwa harmony. Unaona hii harmony? This one hii ya pili. Unakuja kwa harmony. Unazungusha mguu, unakuja kwa harmony. Ukishakuja kwa harmony, una enter. Ukisha enter, hapa ndio sasa nataka uangalie. Ukisha enter, unaona kuna harmony, echo. Sasa mimi nataka tutumie echo. So echo unaweza tumia hizi. Unaona hapa inakuonyesha utumie ya kupanda juu ama ya chini. Unaweza tumia yoyote hapa, unateremuka. Ukishateremuka, si unaona hapa kwa kio imekuandikia iko speed 4.
hiyo hatuwezi tumia kwa 7. So unakuja hapa kuna detail. Unaona hizi detail? Unakuja unafinya hiyo ya detail. Ukishafinya detail, kitu ya kwanza usisahau ile sauti ya mero ya right one ndio main. So hapa unakuja unaweka right one. Unaweza tumia hizi tu. Hizi ziko hapa chini mpaka uende right one, eh? Right one. Ukishaenda right one, unaona venye iko right one, then speed. Unaona hii speed? Speed sasa utoe kwa 4, uweke kwa 8. Speed ikue 8. Hizi zingine ziko sawa, lakini touch limit uweke 0. Hii usiguze. Then unaona hii volume? Hii hapa kuna volume hii. Hapa kuna volume. Hii ndio volume yako ya delay. Usisahau. Ukisikia delay yako ni mingi sana, unafanya nini? Unapunguza hii. Usipunguze kitu ingine hii. So, ukisha, like now, nikiguza hiyo keyboard. Sisa hiyo nimeweka iko 100. Then kuna kitu ingine nataka nikuonyeshe hapa. Kwa sababu tuko kwa hile tulisema harmony, lazima ufungulie hii. Unaona? Ufungulie hii harmony na DSP unaweza fungulia hii na shinda. Ukisha fungulia hizi mbili, ziko sawa. So, ukiguza hiyo keyboard, unasikia? So, unasikia vile na sound? So, ile kitu sasa, ukisha malisa hivo, una exit. Ukisha exit, unatoka kabisa. So, hiyo kitu ingine nye mbaki, besi tulisa weka, kila kitu. So, ni kusikia maziko. Unasikia hii side ingine ama ziko. Unaweza tumia hapa kama unataka kuchezea hapa. Na usisahau zote una combine. Zote una combine right one and right two. Then hiyo kitu ingine unaona hapa kwa balancing. Hapa kwa balance. So kama right one ndio the main inafaa ikue juu kidogo like 120. Right two isikuwe juu, ndio sisipige makelele lakini ni ya kujaza. Unaweza weka like 70. Masikia imechange, eh? Unasikia imechange. So, ni hivyo tu. Hiyo ndio setting. So, ukishamaliza ya na then kitu ingine nilikuwa nimesahau. Ukishamaliza hivyo unakuja kwa mixing. This is a mixing, eh? Unakuja kwa mixing. Unafinya mixing, then unakuja, unatumia tap, unaenda mbele, kuna kitu nataka uone hapa. Always, wakati unacheza 7, eh, kama hujazoea kuchezea huku juu, bass, kama hujazoea kuchezea hapa, kama hujazoea kuchezea bass hapa, like now, si keyboard iko hivyo, watu wengi tumezoea kuchezea bass mpaka huku. Kama unachezea hapa, octave ndio unaweka negative 1. Lakini kama hujafaulu kuongezea huku juu wewe unachezea hapa tu unaweka 0. Haya turudi hapa. So unatumia tu tap unaenda kwa effect. Ukishaingia kwa effect kwa sababu ulisaweka ile ya harmony effect hizi zote delay utoe. Ukishatoa zote zikue ziko 1, zote zikae 1, then ndio hiyo keyboard yako isikue na makelele hizi effect zote. Efekti zote utoe. Hizo efekti zote utoe. Ikue 0. Umesikia? So ukiguza hiyo keyboard, umesikia aina mahali ikona? Ikona makelele yoyote. Ile kitu ikonayo ni delay. So ukishaweka beat, usikie bado delay yako iko juu, vile nilikuonyesha kwa harmony, unarundi, unapunguza hiyo mpaka venye, utaweza kucheza nayo. Kwa sababu nayo kicheza 7, ama hizo maringara nini, rumba nini, lazima ikue iko na kadire. Uwezi jaza ikua kafu sana. Sawa sawa. So, from there, ile kitu kingine utafanya ni hii. Aha, ile kitu kingine usisahau, kwa sababu tumesamaliza hiyo mambo ya kuseti 670, usisahau na kuraike, eh? Kwa YouTube yangu, usisahau na comment, usisahau na kushare. Then, ya muhimu zaidi ni subscribe, eh? Usisahau na kusubscribe.
So Mungu awabariki na mwenye ako na keyboard nyingine anataka kusaidiwa. In fact kwa sababu keyboard hazitoshani, kuna ingine keyboard haina hiyo mero. Kama unataka kusaidiwa, unaweza niandikia ujumbe kwa WhatsApp yangu. Unaweza andika hapo kwa ama unitafute tu kwa WhatsApp, nitaweka namba yangu hapo. So Mungu awabariki sana.